tunasemati. Leo niko out, nimekuja kutesa. Kesho siko job, nikulala fofofo. Waiter leta drinks, tunakunywa kumaliza. Ustuone hivi hivi, tumekuja na pesa. Ati nini wewe? Pewa. Yes, you pewe tu. Lewa. Ukweli naumiza. Thank you. Kwa hivyo kuna watu waliumwa ikabidi. Pia wajaribu kuumiza vijana. Mapole. Wale tukashifu, lakini pia tunashukuru kwa sababu hiyo ngoma, yani ilikuwa kama open. Hata God mwenyewe aliona. Wajua hiyo ngoma ndo tumetoa leo. Muziki ya Nairobi na muziki ya Coast, tofauti yake ni gani? Ukiulizwa kama Kabagari. Difference. Mimi naweza sema hakuna difference ya muziki. Difference ni difference inatokea kwa wasanii. Unaweza sema wasanii ndo tofauti. In that kwa sababu lazima wakuwe tofauti kwa sababu unajua watu wamegrow ya different places. Culture ni tofauti. Mnasikiza vitu tofauti. Kwa hivyo lazima kuko na difference. Hata muziki wa Kisumu, wasanii wa Kisumu kisikiza na wasanii wa labda Coast ama Nairobi. Msanii grow ya tu Nairobi life yake yote. Na msanii amegrow ya Kisumu tuseme life yake yote. Utapata hiyo muziki ni tofauti, si same. Kama countries tu mtu wa Uganda na Tanzania, Kenya, nini? Nadhani ni vile watu wamegrow hizo makalcha zao. Na vile wamesikia. Okay. Nulezaje kumaintain? Unajua mtu akisikia go gaga na akisikia cheza na dudu. Unaona? Jode msiki tofauti sababu go gaga ni wesema ni gengeton. Go gaga. Gengeton, si ndio? Alafu dudu ni gengeton, si ndio? Lakini mtu akisikia hizo muziki anasikia huni Kabagazi. Umemaintainaje yani kwa Kabagazi kuwezo genre zote tofauti? Nime maintain tu juu na kwa mimi tu. Na believe ukikuwa wewe utakuwa wewe kila mahali. Si ati uende pale ujifanye sasa wewe umekuwa Kabagazi na wewe ni Masha. So mimi kila mahali naingia na kuwa Kabagazi. Na strike force. Okay. Style yangu naingia kama mahali niko comfortable. Comfortable. Yeah, mimi yani mimi hata naweza kuambia yeye manze hii bana hii style mimi natakaga kuwa comfy. Though sisemi ati kuwa comfy ni kwa comfort zone yangu vile tu Of course mimi utaka ku do extra na kujipush but kitu najua niko poa. Okay. Na naweza i perfect niendelee. So mimi huenda tu kama Kabagazi na kuwa mimi tu. Kabisa kabisa. Na hii vita imekuwa unajua umepigana kwa industry mpaka ukafika hapo. Jo unaweza sema hivi vita imekuaje? Kwa sababu sasa hizi unajua bebe unataka pia utuambie vile mliandika ngoma yenu ile inaitwaje ile Lewa. The biggest song in Kenya right now. Mimi mtu akaniza opinion yangu kama Asha. It is the biggest song yenu kenda club Lewa. Unaweza sikia pale Kabagazi pale, unaweza sikia pale Paroti pale. Yaani unaweza vile mimi najua personally unaweza tell. Safari hiyo so, safari imekuaje hiyo? Jani imekuwa noma sana. Wajua watu wengi hata umenijua juzi. Sijamjua kitambo sana. Si juzi sana, we at least lakini umenijua but kulingana na hii safari vile umeuliza umenijua juzi. Watu wajua wanafikiria bana vijana wame come tu juzi na wana si tumekuwa kwa Jani, imekuwa process. Imekuwa naweza sema imekuwa vile tu msanii go through hizo challenges zote. Kukosa doa studio, kukosa support, kutopata airplay, kuto rekodiwa ngoma vizuri na maproducer kwa sababu bado ni upcoming, unagete? Kuumizwa, kudhulumiwa, kwa hizo zote, kwenda mpaka si tushaikuwa mpaka show. Yani tushaikuwa mpaka show fulani hapo, unapiga show alafu, unasikia mko show, unaingia Nova Studio, unasikia DJ ana mix. Ngoma different. Na mko stage, yani unaperform ngoma yako, DJ ana mix. Unaelewa? Inavunja roho. So Jani haijakuwa rahisi, lakini naweza sema pia
kimimi siwezi complain sana. Naweza sema pia God alikuwa, God pia alikuwa na sisi. Mm. God alikuwa na sisi cause pia to limit the right people. Mm-hmm. Nadhani pia tukalearn vitu mob sana mm-hmm. kutoka kwa watu. Watu yani walikuwa around sisi ni watu pia wamekuwa kwa game. So pia God amekuwa true. Wajua si rahisi mtu kupatana na watu wako na experience kwa game. Mm-hmm. Na but pia kisisi wenyewe kama mimi Kabagazi yani naweza sema tumepush, una push kama msanii kama wewe na kuto give up pia. So safari imekuwa ndefu lakini bana bado tunaisafiri. Tumbaka sasa hivi unaona bado tuko ndani. Unasemaje kuhusu 2020 ngoma imetesa sana. 2020 ni ngoma fit yeah. Yaani 2020 uliapotaje. 2020 ni studio aje yani nili kuinspire kwa nini muziki. Hiyo muziki unamjua DJ Georges eh? Namjua sana ule rafiki yangu. Kwanza hiyo ngoma mtu wa kwanza nili patia gaya idea ni paroti akasema hii idea gani haki ya Mungu paroti mwenyewe hakuwa kwa ngoma hayuko hayuko kwa hiyo song kwe. Sasa si ndio maana hakuwa kwa hiyo ngoma kwa sababu jamani kashifu mimi ngashindwa eh sasa kwanza nilienda nikakaa nikajiuliza bana kwani idea ikoje hii lakini sasa nikampa nani anaitwaje Georges jamaa ka cheese ai bana hii mbaya nika shtua nani anaitwaje kwanza nilikuwa nikaifanye nilikuwa nikaifanye nikaifanye kwanza hiyo ngoma sikuwa nimefikiria naifanya na nani nilikuwa nataka tu hiyo idea kwanza nikai structure na TDB tumaliza afu nifikirie nani ataimba chorus nini sasa tukiwa kwa Georges Georges akaimba li na One Boy nikapigia One Boy nikamba niko kwa Georges hapa si ukam to vibe so alipokam ndo tukua kwa hiyo vibe ya hiyo idea nini ah kanambia mbona nini nikamwambia sasa tukaanza kuvibe nikuzia Georges hapo nisikie sikumpa melody nilipa idea yani ni kama nikwambia nataka tufanye ngome inaongelea hii mwaka nini sasa yule kwa nini alikata idea alianza hizi makorona bana watu wamehangaika wao nataka waanze kusifu huu mwaka sijui 2020 nini cheki changamsha tu wananchi bao jamaa vile usema acha wananchi tu ah wapate at least kitu positive. Yeah, wa entertained. Unaget eh? Kitu positive about the year. Kwa 2020 me stand out. Exactly. Ngoma me stand out sana ile ngoma. Tamu melody yake sasa. Sasa One Boy alipokuwa hapo ndo kambi hata unaweza piga chorus wewe unaimba. Cause chorus kwa ndaka mtu anai. Sasa si ndo tukaenda kwa Teddy. The same day tukatengeza beat na tuka record. Sasa mimi na One Boy tulirecord. Tulirecord afu sasa nikakuwa na hiyo ngoma hiyo demo nikasikizisha DJ Lebs DJ Lebs akaipenda sana akasema check hii ngoma ina ni gospel hii bana si tutafute msanii mmoja wa gospel alete flavor flani hapo sasa ndo tukasema tukadiscuss Mr. Seed tukafeel pia anaweza sasa Lebs ndo akamshtua Mr. Seed Mr. Seed akapenda project sana aka come through tuka record tuka shoot video aka record sasa pia akaeka vocals tuka shoot video na ndo ngoma ikatoka hivyo lakini unaweza ka switch juu unaimba gospel alafu kuna ile nyingine fulani unajua asaje kusema dina nasema tu ile wajua cheki aje nikushow nyenye ilikuwa kuaje mkafanya ngoma ni nyinyi ndo mnajudge niko thirsty nyinyi wajua acha nikwambie wewe unaionaje hiyo ngoma kiwewe so mimi unajua okay tuseme saa hii tumekuwa mahali God anatujudge akwambia jamani wajajaje na hii ngoma yao hiyo niko task unaweza mwambiaje so unajua okay mimi unajua kuna different naweza angalia kwa tofauti God ana time yani una time ya ku explain mwambie tu God ase hiyo idea wako sawa ama cheki wachome wao utamwambiaje? Amekwambia tu hizo option mbili ni wachome hapo vijana wao wako sawa na hii ngoma. Hiyo ndio kaliza vision zangu. Fala hapo. Hebu tuone maoni yako kwa hiyo. Unaona sasa? Unaona kwa nini sasa tulifanya hiyo ngoma? Ni kwa sababu ya watu kaa nyinyi. Amko sure mmestand wapi kwa world na kwa church. Unaelewa? Kwa sababu ungekuwa mtu mreal kama gaji analijudge. Sikujudge. Nyinyi ndio mlitujudge. Sasa mimi na try kukujibu. Una get? Noma sana. Na try kukujibu. Wajua kwa nini? Ingekuwa ni mtu
anajua faith yake na labda Bible ikoje angejibu hiyo swali virahisi sana. Mimi naweza kumwambia hivi, wewe uendaje church? Unavaa overaje ukienda church? Mimi na kawaida tu kama leo. Aya, sasa wewe kwa ile video kituna kuna watu walikashifu nini zile mavazi wakisema ni mavazi za church. So mimi nikauliza mtu asipoenda church na zile mavazi hata ingia heaven ama? Kwa sababu mimi naenda church hivi na hizi nguo niko nazo kwa show hapa naweza piga nazo video lakini hakuna mtu ataonge. Hizi vitu zina happen sana kwa church unapata. Sisi tuko tuna try ku show ile ni acting. Ile ni acting ni kwa kama kioo. Tuna try ku show nini na happen lakini unajua always ukweli bana ina. Ukweli inaumiza. Thank you. Kwa hivyo kuna watu waliumwa ikabidi pia wajaribu kuumiza vijana. Walitukashifu lakini pia tunashukuru kwa sababu hiyo ngoma yani ilikuwa kama open hata God mwenyewe aliona. Wajua ngoma ndo tumetoa leo. Yani God aliona check sasa acha ni wa bless. Ndio akatu bless na kwa sababu tulionyesha hizo ma evils na happen chini ya maji huko. But hatukuwa tuna target sijui watu sijui nani ama nini ama sijui tunatrai kuonyesha ati sijui kwenda na McLeod nini zii. Kwanza hiyo idea ilikuwa yani ishapangwa kitambo before hata watu waanze kusema siku hizi sijui vijana na shoot ma video chafu chafu sijui nini unapata eh. Wewe kwa kifupi unasema niko thirsty. Wewe ulikuwa unataka kuonyesha watu nini na happen. Inaendelea. Wewe umesikia mafadhaa ngapi? Haiko tutode na wewe nikuulizeje? Umesikia mafadhaa ngapi wamesodomize watoto? Wengi sana, si ndio? Lakini wasiongelee. Sisemi ni kitu tunai embrace ama tunai support, but kwa music labda ni kitu wrong tulidu, but sisi yani tulikuwa tuna try kujiexpress na zile vitu tunaona kwa news. Sijui father amesodomize mtoto, sijui watu hiyo wamerepiwa kwa church. Unapata? Kulikuwa na kashif hiyo kitu. Na kutry tu kujiexpress na msanii ni kama vile utaka hivi uimbe kuhusu heartbreak ulipigwa mahali fulani. Ni hivyo tu. Nimekupata kabagazi na kwanza tumenifungua macho ni ati after kuongea na wewe nimepata the positive side of it. Au sio? Sitakataa mimi kwa wale watu waipande nyingine wewe. Nilikuwa na kashifu lakini vile nimesikia hivyo nahisi mimi fuweza kunifungua. So hope you fan pia unaweza changia kwa maoni yako unaweza sema kama wenyewe kabagazi pia amefungua kichwa pale uko wenyewe angle yake pia ilikuwa hivi. Kwa sababu kila mtu akona mtamaa. Yaani kila mtu anaangalia mtu na angle tofauti. Kwa kabagazi kuna ngoma fulani yako imehitana hii. Lewa si ulewe tu. Pewa. Ngoma ajabu sana. Hiyo ngoma ilikuaje? Nataka ngoma nichoree kabisa vile mlifanya pale kwa studio. Yaani nipatie story yote yani. Sasa mimi nakatua hapa ni relax nisikie ukiniambia. Pale studio. Hiyo yani vile ngoma ilianza vile mlichora ile mood ilikuwa pale. Amolias yani. Ngoma ilianza tu kama ngoma zingine vile zoanza. Naweza sema ilianzaje? Bana wewe mashaa. Tulianza na beat. Tuli meet tuka discuss tunafaa kufanya vile tu wasanii meet. Tuli by the big up to Clemo hata ndo tumbecheck mnafanye. Mangoma fulani zina card nini? Yaani pigeni mangoma. So hata hiyo meeting. Hiyo meeting hata ni yali. Okay. Alioleta pamoja. Jegede Paroti mimi one boy. Alioleta nini? Kwa ofisi yake tukabonga bonga pale ile ku vibe. So unajua pia ni fit by the way kusikiza wasee wale wamekuwa kwa industry before cuz wanakuguide na one two. So tulikuwa tuna vibe. Akabonga bonga na Jege pale. Sasa after hapo ile alikuwa ni kama advice. Naona mnadu poa nyinyi mna talent fit manzi nimependa vibe yenu mimi naweza advise mdu this kind of music nyinyi mnaweza chafua sana unaelewa na sisi sasa tukasema haina noma afu unajua kama ukiwa msanii una understand msanii anakuambia nini sasa tukaenda studio na Jege Jege akaanza kucheza na beat vibe mbaya ndio hiyo sasa Jege mmoja tu huyo naambia ndio hiyo bro hiyo va sasa hapo kwanza mara kwanza sijui tulikuwa tumeandika idea gani hiyo ngoma. Lakini tukafikiria tuko na hii beat bana na hii idea. Hii beat na hii idea zile. Ile ilikuwa gani?
Dodot kufikiria hiyo nyingine sijui ni kwa nini. Haikuwa idea mbaya sana but tukafikiria tukasema hii idea hai na hii beat hazingiani kabisa, ni idea tunaumiza hii beat. Sasa sasa ndio tukadecide mbona tusi happy tukwe tuko out tume. Sasa hapo ndio tulianza kufanya leo. Leo mmoja hiyo kali hiyo line bana. Ndio aliandika hiyo ngoma kabisa. Wewe Paroti ni mesa. Si wote. Tulikuwa mimi Paroti one boy. Hiyo siku tukifanya hiyo ngoma hiyo Major alcome later. Alikuja later. Tulikuwa mimi Paroti one boy na Jegede. Mlikuwa mshaunda hiyo ngoma yani? Tulianza from scratch. From scratch. Yani ngoma ilianzia zero. Na hiyo ngoma sasa tuliandika. Hivyo vile unasikia hizo majina hapo. Hapo hivyo. Msana anasema ile line hiyo kali. Waona unaongeza hiyo melody bana ifit. Paka tulianza kujenga chorus. Tulijenga hiyo chorus the first day mpaka tukaimaliza. So ngoma ilikuwa na chorus, tumeimali. Verse lakini unajua ni rahisi kushinda chorus. Ukishapata chorus inakuwa. So tuliandika chorus yote. Hata kukicheki maclips fulani tukitengeza chorus, yani ni team. Si ati mtu mmoja ali. Noma sana. So ikakuja yote mpaka kuisha ndio tukekelea ma verses. Sasa after verses tulikaa na ngoma karibu a whole year because tulirecord January huko. January na mlitoa almost mwaka kisha. Tulitoa November ama ni October. Around mwaka kisha. Sababu imetesa, imetesa. Ya tulirecord January tuko tutoe. Wameruka kwaona watoto wameruka kwa makeja. Yaani madem kwa disco yani imeshika almost kila mtu. Tulikuwa tutoe corona ikakam. Na juni ngoma ya party kwanza tunaanza kusema wasee hawezi. Alafu wajua corona ya kwanza ilikuwa ile serious, kila mtu alikuwa amepanic. So ulikuwa uwezi kutoa ngoma kama hiyo. Una get it? But sasa after some time hiyo time vitu zikakuwa corona iko lakini vitu watu wanaanza kubehave normal nini. So tukiwa tu time fulani hapo ndo nani akatumia meja hiyo ngoma Paroti. Jamaa kai like sana akakam through na tukashoot video. Na ngoma ndo iweka. Na wewe pia ulikili kabisa. Ikiwa chorus tu yani nala kwa hiyo feeling yani za feeling kwa club sahi. Tunasema ati leo niko out nimekuja kutesa. Kesho siko job ni kulala 444. Waiter leta drinks tunakunywa kumaliza. Ustone hivi tumekuja na pesa. Ati nini wewe pewa? Yes you pewe tu. Leo. No. Mbaya au sio? Ilikuwa rahisi sema kitu fani ni after hata tumerekodi ngoma hiyo day. Yaani umesikia ngoma yetu mpya Johnny? Nimesikia ngoma noma. Sasa unaona Johnny? Johnny pia tulirecord the same day na leo. Sasa tukisikiza tu after tumerecord leo hata kila mtu akua na yani hatakuwa tunajua ni nini tumedu. Tukadhania hii si ngoma tu fla. Sasa tuko naichukulia gatu ngoma. Ngoma tu ya kawaida. Hata hatakuwa tunaishughuliki. Amko mjua ni hip. Hatakuwa tunajua hiyo siku za kwanza. Lakini sasa trust me hata mwenyewe ukikana mangoma zako unazisikiza sikiza. Kuna instincts tu zako fulani yani zinakurudisha tu kwa zinakurudisha pale. So kila mtu anarudishwa tu kwa hii ngoma hii. Leo kila mtu lakini jamaa hii ngoma bana. Alafu sasa tuliposikizisha tu mtu wa kwanza. Unajua si hata tulirecord afu nasikizisha watu lakini tuliposikizisha tu mtu wa kwanza. Msikizana nani? Alikuwa nani? Moseo Sidiana, huyo director. Okay. Bana mko na hii ngoma na mmelala. Tukamwambia sema ngoma ni mbaya sana. So ni check to shoot hii video, to shoot. Kwa mpiga pressure to shoot. Sasa nasikizisha mtu mwingine pia anaambia manzee ni ngoma noma sana. Sasa unajua sasa ndo mnaanza kujua yenyewe ngoma ni kali. Sasa ndo tukaishughulikia tuka release. So hata hiyo Johnny pia ni ngoma tulifanya huko kitambo huko January, yani ni ngoma za kitambo sana. Unaona Johnny itakuwa kubwa kaa leo maoni yako iko vipi? Sasa unajua hiyo ina depend full yani na mafans vile wana but mimi na feel wasema ameipokea fiti. Okay. Cause kuna ngoma wajua leo ilihit hata before itoke. So pia naweza sema uwezi compare the two songs cause when niambia ngoma ina hit before itoke ina trend. So lazima ingekuwa pia na msukumo fulani wa kuifanya ngoma ikue. Dongo mwenyewe ni noma pia. So ili but naweza sema Johnny watu wameipokea fiti. Ni watu endelee tu kuisikiza yani wai
So siwezi sema ati itakuwa bigi kaa leo ama itakuwa ndogo. Eh, wacha tuipe tu time huko watu waisikize. So hata afike kibwagizo ni kwa nataka okay, purpose yako ya muziki. Eh, kibwagizo ni kimalizio ama ni kimekiki nini? Purpose yako yani nini nafanya kufanya muziki ama purpose yako ya muziki nini? Kitu nafanya kufanya muziki ama purpose? Ama hiyo purpose. Purpose yako ya muziki. Ni lazima ndio kitu inafanya gajo inani drive fanya hiki kitu. Kitu ina drive watu kufanya muziki kwanza wewe? Oh, kimimi sasa mimi. Yeah. Of course passion, cause ndio uchague kitu kama mziki, trust me, mziki ndio kitu moja, yani mi usema ni kama ni spirit flani kwa sababu ushepata wasanii yani wana invest, unatoa do na record, lakini do irudi, lakini awachi. Ukifungua bizi ingine hivi uweze, ukiekelea do mara mbili ukiona nini unaweza. So passion kitu ya kwanza, yani hiyo uwezi yani, uwezi fanya kitu kama una passion. So mimi passion inani drive, kitu ingine pia, biashara sasa wajua. Biashara pia tunaamini God alitupatia hiyo talent na lazima uitumie unapata. So kutumia hiyo talent ni kuleta kujifurahisha, kujisatisfy na pia kukuleta unga kwa meza. So ganji bro inatu hiyo ndo yani tunafanya muziki. Kwanza saa hii sasa wajua passion inafika mahali inabidi passion unacha passion kwanza unacheza pesa. Passion uko nao pale studio uki ukipiga mistari na ukiandika ikifika huko nje ni pesa. Eh. So, lakini Mungu pia ameonekana kwa njia yako, hiyo ni kitu naweza sema. Bado ametembea na wewe sana, kwa sana. Sababu pale umefika anyway. Yeah. Kabagazi is a household name yani kabisa. So ningependa umpige verse yako favorite, yango mazao. Wallahi, verse favorite. Alafu sasa ndio tufunge show kiubudaki kichwanguzi greatest of all time au sio? Sasa mi unajua sinaga verse favorite bro. Pigie basi ya leo ha? Ya leo haya. Ati leo niko na mbogi ya tari, tena tari niko hadi na gari. Kabagazi aka Ganji, sina kinywaji, uwe ita ni mtiaji. Anameniekea maji bana. Umesema mlete msaa mimba leo alafu mamango juice na maji. Mimi mtiaji yeah? Vipi na support ngoma zako? So, kwa social media mtu atakufikia, atafikia vipi? YouTube channel yako unaitwa nani? Facebook. Unaezaambia watu kila kitu pale. Ndio mtu akitakufollow aweze kufollow Instagram. Instagram it's Kabagazi alafu YouTube Ray Kabagazi pale yani. Alafu pia sema kazi mingi size kwa wanati. So wasa wa subscribe na wa share hizo kazi ziko hapo. Alafu kikuja pale Facebook Ray Sharifu Kabagazi. Kwa hivyo Insta bana it's Kabagazi, watu kwa kwanza wa follow sana. TikTok pia it's Kabagazi. Mashmash yeah. Hapa ukundo leza mitari masharia show ni picho ambuzi aka the GOAT, the greatest of all time yani. So respect kwa mafans wetu, respect kwa kila mtu pale nyumbani, tunawa big up, tunawa peace, tunawapenda wote mazee. Ambia mabishi watembele pale, subscribe pale, naambia watu about issue tamu hapa, na waleti watu wazito wakina Kabagazi hapa. I'll see you. Kuletea story live, inafikia wewe kabisa, au vipi? Kweli. Peace! I'll see you, eh? Shukuru.